Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Babere Chacha siku ya leo ameweza kutoa madai kuwa CS Matiang'i amepokea vitisho na tuhuma za kuhujumu, yani kusabotaja chama cha UDA. Mheshimiwa Fred Matiang'i, waziri wa mawaziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa ya Kenya, anadaiwa kuanza kupokea zawadi wiki chache baada ya kukamilika kwa uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali mnamo tarehe 9 Agosti. Babere Kirata Chacha, mhadhiri wa chuo kikuu, alitoa uthibitisho kwa kundi la Standard Media kwamba Matiang'i amepokea vitisho kwa sababu ya madai ya kuhusika katika kuhujumu viongozi wa muungano wa kidemokrasia wa UDA na kusaidia kuvuruga uchaguzi uliomalizika hivi punde. Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa taifa, na mtangulizi wake Uhuru Muigai Kenyatta walihimizwa na profesa huyo msomi kuchukua hatua za haraka kumwokoa bwana Matiang'i ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa katika mafanikio yao. Kwa kazi nzuri aliyoifanya, huku mheshimiwa Uhuru akiwa afisini, bwana Matiang'i amesifiwa mara kwa mara kama nyota na mfanisi mkuu katika utawala wa Jubilee. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu madai yake Babere Kirata Chacha? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na mbasi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.